kifo cha Okola na tutakuwa aibu kuongea na kusema. Okola ametafutwa tangu awekwe kwa hiyo kiti, ametafutwa kwa njia zote, si kwa chakula sumu Mombasa huko, paka kwa safari hii yenye alikuwa ameenda jana, sijui kuangalia mashule, sijui ndo kati ya jemedari mkuu kwa jeshi kama huyo kwenda atukukakua mashule huku kwenye vita imeishi usiku na mchana. Na isiwe kifo cha jenedari wetu, hey. Francis Okola. Mungeyo mabia. Isiwe chanzo ndio hiyo kifo yake. Wewe yako itakuwa mbaya. Kifo hiko. Na hakuna ambaye. Yeye ni mawe, yeye ni miti. Utakufa hata wewe. Mimi naitwa Nancy Mbai. Tuko kwa bunge la mwananchi hapa Shapa Kumanyata. Siku ya leo kama wananchi wa Kenya tuko na huzuni kubwa sana. Sana tena sana. Hasa sana kwa Azimio team. Azimio team. Tuko na huzuni kubwa tena sana kwa kifo cha huyu jenerali wetu Francis Okola. Kwa kifo cha Okola, hata imetushangaza. Hasa sana mimi, nimegonjeka kutoka jana hiyo jioni niliposikia kifo cha huyu jenerali wetu Francis Okola. Mpaka wa leo, mpaka sasa, hata mnaponiangalia hii uso yangu, mimi ni mgonjwa na ni mgonjwa ya ajabu kabisa, sababu yeye ndiye alikuwa kama tegemeo letu hii Kenya, si mwingine, na hakuna mwingine pasipo yeye. Hii kifo cha Francis Okola ni cha uchungu na ni cha uchungu, na ni mara ya kwanza kwa hii safari yake kwenda kupatana na mauti ya kifo ya ndeka hapa hivi tu, si mbali. Ni uchungu sana yenye tunasikia kama Wakenya, kama mwananchi Mkenya. Kifo cha Okola na tutakuwa aibu kuongea na kusema. Okola ametafutwa tangu awekwe kwa hiyo kiti, ametafutwa kwa njia zote, si kwa chakula sumu Mombasa huko. Habari tulisikia ndio huyu amefuatwa paka kwa safari hii yenye alikuwa ameenda jana, sijui kuangalia mashule, sijui ndo kati ya jemedari mkuu kwa jeshi kama huyo kwenda atukukakua mashule huku kwenye vita imeishi usiku na mchana. Mimi ninasema ya kwamba, ama mimi ninafikiria kwa mawazo yangu, jemedari kama huyo inafaa yeye aondoke. Kama vita iko hapa Uganda, Tanzania, lakini si vitu hivi hapa Kenya hii tumezoea. Na hakuna siku hii vita imetulia. Hakuna, hii ya Kenya tulizoea. Sasa mtu kama ama kiongozi ama jenerali kama Okola, vita kama ipo Uganda, Tanzania, ndio inafaa toke. Lakini sio kama hii ya jana, hii yenye tuliona. Ya ujinga. Huyo Okola ametafutwa kwa njia nyingi. Sababu ya nini? Hatuogopi kuongea. Sababu ni mambo yenye ilionekana na ni mambo yenye iko. Alijaribu kufanya nini? Kupinga uongozi wa Ruto. Ikasemekana ya kwamba yeye alienda akashawishi Chebukati atangaze nani? Raila Amolo Odinga.
leo hii ndio nimesikia hiyo kwa news, kwa uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo, na ikafafanulia chanzo cha Okola ni mambo kama haya ya kushawishi Chebukati amutangaze Raila Amolo Odinga, asitangaze Ruto. Na kama sisi tuko na macho, tulikuwa kwa screen tukiona vile kura zilikuwa zinahesabiwa, na tukajua ya kwamba Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa mshindi, na isiwe kifo cha jenerali wetu Francis Okola isiwe chanzo ndio hiyo kifo yake. Wewe yako itakuwa mbaya, kifo iko na hakuna ambaye, yeye ni mawe, yeye ni miti, utakufa hata wewe. Kama ilikuwa ni mpango yako, kama ilikuwa ni mpango kwa Mungu, hata wewe utapanga, hata wewe kifo imekungoja, na tunaongea kwa uchungu. Hata wewe kifo imekungoja, kaburi imekungoja, tajiri uko na pesa utaenda. Hakuna yule mwenye hata atafaulu kukufa. Kila mtu atafanya nini? Atakufa. Hata mpange ya Okola nyinyi kesho na kesho hiyo nyingine, amujui yenu itakuwa aje. Mbaya, amujui. Ni uchungu sana kwa hizo familia zote, hata mpaka hata mama alikuwa, hata huruma hakuna. Mama anaitwa Rose, huyu mama ni Mkisi, alikuwa sergeant. Hii kifo ya Okola, tunataka ukweli. Na mimi wacheni niambia Wakenya, tumeona maaksidenti mingi za ndege, za magari. Inakuwa aje ati tunafanya uchunguzi? Tumeona usiku na mchana, na leo tuisha hata miaka 100. Kifo cha Okola hatutapata uchunguzi, na uchunguzi hatutapata. Hiyo tusahau na tusahau. Tuchukulie tu ni kama kifo ya kawaida imepata Okola. Hivyo nasema Mungu ailaze roho ya Okola pema peponi.